kufahamisha yanayojiri ni kwamba shughuli ya upasuaji wa maiti za wanafunzi waliofariki kwenye mkasa wa moto katika shule ya msingi ya Hillside Endarasha Academy inatarajiwa kuanza hii leo ikisimamiwa na mpasuaji mkuu wa serikali Johansen Oduor. Haya yanajiri huku uchunguzi kuhusu moto huo ukiendelea na wazazi wakisubiri matokeo ya uchunguzi wa DNA ili kutambua watoto wao. Mwanahabari wetu Kamau Mwangi yuko katika hospitali ya Narumoru na hivi sasa tunaungana naye moja kwa moja tupashe mengi ambayo yanajiri kwako Kamau. Naam, asante Mwanahamisi, na kama ulivyotaja pale vyema ni kwamba siku ya leo upasuaji wa maiti 19 za wale watoto 19 ambao waliweza kufariki moto katika shule ya Hillside Academy upande wa Endarasha hapa katika kaunti ya Nyeri unatarajiwa kuanza hii leo, na kufikia sasa shughuli hiyo haijaanza kwa sababu wale ambao wanahusika katika shughuli hii ndio wanawasili. Tumeweza kumuona mpasuaji mkuu wa serikali Bwana Johansen Oduor ameweza kuwasili dakika chache zilizopita, na nao wale maafisa wa kutoka idara ya upelelezi DCI ambao wamekuwa kiongoza shughuli hii yote wamekuwa hapa. Na kama unavyoona picha iliyo nyuma yangu ni kati ya shughuli tu za maafisa kundati wameondoka. Maafisa hao wamekuwa hapa dakika sekunde kadhaa zilizopita, lakini ni ile tu katika hali ya kujiandaa na kujitayarisha kuanza ule upasuaji. Hatujaweza kubaini ni familia ngapi zimefikia kwa sasa, lakini kwa taarifa ambayo tumepata kutoka kwa wale ambao wana ujuzi ama wale ambao wanashughulika na hii shughuli ni kwamba familia kufikia saba tayari ziko ndani ya makafani haya ambayo yako nyuma yangu, ambapo na ambapo upasuaji huu utakuwa unaendelea, tukiweza kuelezwa na wale ambao wanajua yale yaliyo ama yale yatakayokuwa yanaendelea kwamba hata baada ya chembechembe za DNA kuchukuliwa siku ya Jumatatu itakuwa ni siku zingine kama 10-14 hivi kabla zile maiti hazijaweza kutambuliwa haswa gani ni mwili mgani ni wa nani, mtoto yupi ni wa nani, na itakuwa ni shughuli ambayo itaweza kuchukua huo muda huku pia ibada ya pamoja ikiweza ama shughuli za kuandaa ibada ya pamoja zikianza kufanywa ili kuhakikisha kwamba zile results zikija na kila mtu ameweza kubaini mtoto wake ni yupi, itakuwa ni zamu sasa ya kufanya matayarisho ya kwenda kuwapumzisha wale watoto. Kwa hivyo utakuwa tunakita kambi hapa kumjuza mtazamaji wa runinga ya Citizen vile ambavyo mambo yatakuwa yanajiri hapa, ikiwa tu ni maafisa wa usalama, kati ya maafisa wa usalama ambao wamefika hapa, machifu, maafisa wa polisi, ile tu katika hali ya kucontain ile situation. Nimeweza kuzungumza na ile familia ambayo runinga ya Citizen iliweza kuzungumza nayo siku ya jana, ambayo kufikia sasa haijampata mtoto wao Robinson Theuri. Watakuwa wanafika hapa hata ingawa hata kufikia sasa wana ile imani kwamba mtoto wao yu hai, lakini watafika hapa tu kuthibitisha kama kiini kama mtoto wao atakuwa ni mmoja wale ambao watakuwa patapatikana kuwa hapa kilichosababisha pengine kifo chake, lakini wana imani kwamba yule mtoto yu hai na yu hali yake ni nzuri. Kwa hivyo Mwanahamisi, ni hayo tu ambayo yanayochipuka hapa katika kaunti ya Nyeri kufikia sasa. Upasuaji bado haujaanza, matayarisho yanaendelea, na tumeweza kuelezwa kwamba maafisa wa DCI government pathologist ambaye ni Bwana Johansen ndo atakuwa anaongoza hii shughuli yote, na tutaweza kupata tu taarifa baadaye kuweza kujuzwa hawa watoto 19 ambao wamelala hapa walikufa kivipi ama kifo chao kilikuwa cha aina gani. Kwako Mwanahamisi.